Kwa nini leo nimesema Mungu? Mungu, Mungu, nimefikiria mahali Mungu amenitoa, mahali ametoa pia watu wengine, anaweza kutoa hata wewe. You can start from nowhere to be somewhere. Wewe wacha mambo ya matusi. Matusi inaingilia na wapi na prayers? Sera baba yako anatusingi watu. Mimi nakujua. Na Mungu atamsamea tu. So wachana na hiyo story hiyo ndogo ndogo. Hii ni saa ya Mungu. We said God. Prayer, God. Prayer, praying, God. Hakuna mtu ana madhambi. Tukuniambia tusengine, situ si watu. At times lazima tucheke pamoja. This stress is too much. We must joke kidogo kidogo. Mtu anajoka na watu yake, fans yake, marafiki wale kidogo wamebaki. Pana sema ati matusi, matusi kwa wapi? Ushawahi kutusiwa, unajua matusi kweli? Kidogo kidogo kuchongwana kwa mtandao ya kuangi mbaya. You must joke with your people at times. You laugh together. Siku ipite. I think tumeomba ya kutosha sasa. Tumeomba ya kutosha sasa. Aya, sawa. Mimi nawatakia kila laheri. You have a blessed day. May God be with you. Bless you in anything that you're doing. Bless your family. Walk with you. Walk with your loved ones. And be with you wherever you go. I love you all. Nawapenda sana. Na hata nyinyi mniombee. You know what I'm undergoing. Sahi kuongea mambo ambayo iko kotini. Yetuwezi kusa, but hata mimi nawaombea. And I'm also seeking for your prayers. Yeah. Mungu anasikia maombi ya watu wengi. Hata nyinyi, you know what I'm undergoing pia. You pray for me.